Tangu nianze kutumia Pika Cooking Oil, hata kabla sijaanda chakula, kila mtu nataka kuonja. Ni kuongeza zingine. Tumesema next week tuta Pika Cooking Oil. Siko sangi chama kwa Mama Ben, sababu mlo wake huwa siri ya utamu ni upishi wa Pika Cooking Oil. Mafuta ya kupika ya hali ya juu kwa bei nafuu. Tangu nianza kutumia mafuta ya Pika Cooking Oil, watu kibao. Pika na Pika Cooking Oil, mafuta ya lazima kila jikoni.